Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV. Siku zote ukweli uwaga unasemwa, na endapo jambo basi linaonekana kuwa la maana, ni vyema watu kuwa wanalizungumzia na pia kuliweka hadharani ili walio wengi na kwa wale ambao hawana habari waweze kupata taarifa za kutosha. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu, make sure kwamba una like pia na kusubscribe Baraka One TV. Kati ya watu ya viongozi ambao wako wanajitahidi kufanya kazi nzuri katika mikoa yao na katika maeneo yao, basi hatuwezi kukosa kumtaja gavana mwanajeshi Luboya Kasha Majuni kutoka maeneo ya Ituri. Ituri ni moja kati ya mikoa mitatu ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaidi mashariki, ambayo yanakumbwa na matatizo ya vita ya makundi yanayoshikilia silaha kinyume na utaratibu, pia na wizi, ubakaji na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa bwana Luboya Kasha Majuni amekuwa akijitahidi kuwakusanya watoto wa Ituri na kuwaonyesha umuhimu wa wao kuishi kwa pamoja, ushikamano, ili kuweza kuleta maendeleo ya kutosha ndani ya mkoa huo wa Ituri. Amekuwa ni gavana ambaye anafanya kazi kubwa sana, na amekuwa akitembea sehemu mbalimbali ili kuweza kuhamasisha raia na kuhamasisha wananchi vijana kuachana kabisa kujiunga na makundi ya kisilaha, makundi yanashikilia silaha, ili waweze kuleta maendeleo. Na hapa ameenda kutembelea mpango wa PDDSS ambao ni kwa ajili ya kuweza kuwawekeza ama kuwanyanganya wale wote ambao wapo kwenye makundi ya yanashikilia silaha, wale wote ambao wapo kwenye makundi ambayo yanashikilia bunduki tuseme, waweze kuweka bunduki zao chini na wajiunge katika mpango huu wa PDDRSS ili uweze kuwasaidia kurudi katika uraia upya na kuanza maisha mengine ya kawaida. Kasha Majoni amekuwa akifanya kazi hiyo kubwa sana, na inaleta kuonyesha utofauti wake na viongozi wengine ambao wanasubiria mpaka Kishasa iweze kuambia cha kufanya, lakini yeye amekuwa akijitahidi kufanya hivi ili kuleta uwiano mkubwa kwa wananchi, na wananchi wanamwamini sana, wanamkubali kwa hilo. So hiki ni kitu kikubwa na kitu cha maana sana ambacho viongozi wengi pia wanaweza wakaiga, tofauti na Joni. Yuko pia waziri Muindo Zangi, naye pia ambaye anajitahidi kutembea katika mikoa mbalimbali na vitongoji mbalimbali kujionea, kusikia na kugusa hali halisi ambayo wananchi wako wanapitia. Pia yuko Magufuli wa Kivu ya Kusini, Jean-Jacques Purusi, naye pia anajitahidi kufanya kazi kubwa ili kuweza kuhamasisha wananchi. Hebu tumsikilize gavana Luboya Kasha Majoni. Hii ni B1 TV. Hii kazi tunakuwa kufanya hapa leo ni ya kusema njoo watoto ya Ituri bafanye basikilizane juu ya amani. Najua sema batuta Ituri bote wanapenda baikale pamoja, musifate vile vitu ya batu babaya beku siku zote wanapenda kurudia paka kumukongo, oo balituua, oo balifanya hivyo, oo bali... Tuende mbele, mtu anaka convince kidogo sana mukongo au muafrika mumonti iko na mali saa Ituri. Sasa hili inatubakilia kidogo ni nini? Tumasikilizano tu, tunajua sema wama siku ilipita nifanyana mubaya, mkweli nifanyana mubaya. Sasa tutabaki paka mwile mambo ya sasa tulifanya mata mubaya. Hatuwezi nasema sasa no, unaisha. Sasa tuprofite ya bile vizuri Mungu alitupatia, njuu tuendele mbele. Hatuwezi nafaa vile vremo. Njuu ile minalomba watoto wa Ituri, njuu ile minalomba watu weko hapa. Wajipate ile mesaji ile, wende wakaonyesha watu wote. Kamati nzima ya ulinzi katika mkoa wa Ituri ikiongozwa na Luteni Jenerali Luboya Kashama akiwatembelea, walikubali kuweka silaha chini kupitia mpango wa PDRSS ndani ya mji wa Bunia ndani ya mkoa wa Ituri. Mpango huu ambao ni kielelezo cha Rais Felix Antoine Tshisekedi Kilombo maeneo ya mashariki mwa DRC, ameweza kudhibitisha hivyo gavana wa Ituri. Juto kwa la sécurité inafai PDDSS itumike. Kama PDDSS itumike, hatutakuwa na sécurité. Tunapasha kuankadre ma groupe armé yote bako demobilize, kisha wale wanapenda wanaenda kurade reserve ya republique juu ya kusema nini, juu ya kuchunga nchi. Donc motivation zetu tunabatubilie, hapana tubatubilie.
coordonnateur national alikuwa États-Unis aenda kutuza président pa kutafuta mambo pesa tutapata pesa namna gani ndio ya kuyua kuniankadre hii makazi kidogo mungu nafanya inafai kwa tena mingi kupita hapa ndio walikuwa wanamgambo wajana katika makundi mbalimbali Kodeko, FPK Mai Mai na makundi mengine leo wamekubali kuweka silaha chini na kujiunga katika mpango wa PDDRSS ambao utawafanya kurudi katika uraia ama kujiunga katika programu ya RAD ili kuweza kulinda nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpango ambao ulifadhiliwa na shirika la kimataifa ODM na hivyo kuwataka wengine ambao wamebaki kuweza kujiunga na programu hii ili kuweza kuleta maendeleo na kufuata kauli ya rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ili kuweza kujenga tena upya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.